Excuse. Xplasters.com. Tunakuja. Yo. Kama ni kula tulishibika, kama ni ganja tulivuta tukaridhika, sheria tukavunja mpaka tukaivuka, yote tuliacha kwani tumepevuka. Yanini kujifanya kuja kuwaidhika, kwanini usiende shule ukaelimika? Maisha tuliyatafuta sa tumeyapata, tulipoanza kuiba pesa hatukushika, lakini kwa sasa mfukoni we nikichita. Weka chini mikrofoni bro taumbuka, fanya kila ujika kumbuka kuna mipaka, ni mito mingi na mabonde tulivuka. Tukafanikiwa mengi sana kasaluka, leo wajifanya zigi na kukumbuka. Na huu sasa ndo msimu wakuwajua mkajwa kweli na wenye kurusha steam. Na huu sasa wakahama kila kitu kana nao muna wote wanatabasa. Na huu sasa ndo msimu wakuwajua mkajwa kweli na wenye kurusha steam. Na huu sasa wakahama kila kitu kana nao muna wote wanatabasa. Na huu sasa ndo msimu. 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 Natumaini popote mlipo mnanisikia. Kabla yote kwanza ningependa kuamkia, assalamu alaikum ndio salamu niliyozoea. Wapumbavu wachache najua mtanitunia, lakini hakuna anayeweza kuziba njia. Endapo wengi wenye akili timamu wamepokea, mbele nazidi kusogea nazidi kuendelea kwa mwendo kasi na kunyemelea. MCs, producers, DJs, radio presenters, sponsors na distributors, ndani ya hii game tuko wangapi? Wangapi wa kweli, wangapi matapeli? Tunapotoka mbali, tunapokwenda mbali, hakuna kujali pote lia mbali, fanya kweli. Na huu sasa ndo msimu wakuwajua mkaji wa kweli na wenye kurusha steam. Hasa kuwakahamu kile kitu kana nao muna wote wanatabasa. Na huu sasa ndo msimu wakuwajua mkaji wa kweli na wenye kurusha steam. Hasa kuwakahamu kile kitu kana nao muna wote wanatabasa. Hi. Na huu sasa ndo msimu wakuwajua mkajwa kweli na wenye kurusha steam.